Kisha kwamba Kenya inasonga mbele. Hebu nione tena kwa mkono wala wanasema tuunganishe Kenya yote. Kwa hivyo mimi nawauliza wa Kenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza wa Kenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii hatuna mahali pengine pa kwenda. Ama kuna mtu wako na spare inchi ambaye tunaweza kuhamia huko sisi wote? Si hii ndio yetu? Si hii ndio tumepatiwa na Mungu? So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikishe kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali. Mimi nataka niwashukuru kwanza nyinyi watu wa Daraka Nithi, nyinyi ni watu wa bidii sana. Ile shida tulikuwa nayo ya chakula, nyinyi mmetusaidia kutatua. Nimekubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba mambo ya mbolea mimi nitahakikisha bei imefika 2500. Yeye atasukuma ifike kila mahali sehemu hii. Ndio tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata mbolea kwa bei nafuu, tuzalishe chakula, tuondoe njaa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana Daraka Nithi? Mimi nawashukuru tena. Mumenipatia Profesa Kidhure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama. Na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama. Kule Lamu amepanga. Kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu jamaa anatosha matoshi bwana. Aendelee asiendelee. Wale wanasema aendelee nione kwa mkono. So aendelee na hiyo kazi. Asonge mbele. Aweke amani Kenya. Ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria. Magaidi wahame. Bandits wahame. Wakora washughulikiwe. Ama mnasemaje? Tuko pamoja Daraka Nithi? Tuko pamoja? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Nataka nimshukuru governor wenu. Tunashirikiana na yeye, mjumbe wenu huyu ndio chairman wetu wa kupanga mambo ya sheria kule bunge. Pigeni makofi huyu chairman. Namna hiyo? Sasa si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia kushughulika na hii kazi. Anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Rigiji. Awasalimie. Haya Rigiji, salimie. Murega dwa dhaka. Haya kaivu wege kuyo.